kuaminikwa tuweze kuketi tafadhali kwa kifupi ili tuweze kuele. Namba C, mtazamaji wa TLG Media, siku hii ya leo mazishi yake rais wa awamu ya tatu Stanley Emilio Moi Kibaki yamefanyika kwa heshima zaidi huko vikosi vya jeshi na vya ulinzi katika taifa la Kenya vikiongozwa pamoja na bendi ambayo vimefanya kazi ambayo hakika imekubalika. Kumbuka ni shughuli ambayo ilikuwa inafanyika ya kitaifa ya kumpa buriani, mkono wa buriani rais wa awamu ya tatu hayati mzee Mwai Kibaki. Kwa hivyo basi usalama ulikuwa umeimarishwa zaidi, jeshi pamoja na military ukipenda kwa lugha ya kimombo wakiwa wamejiami vizuri, na mapokezi yao pale uwanjani yalikuwa vizuri, kila kitu ambacho kilikuwa kinafanya kwa taratibu zaidi na kupiga mzunguko moja baada ya mwili wake hayati mzee Mwai Kibaki kuweza kuwasili kwenye uga wa Nyayo Stadium. Kwa hivyo basi ni shughuli ambayo imefanywa na kwa heshima zaidi na viongozi mbalimbali, watu mbalimbali kutoka taifa la Kenya kuweza kuwasili. Na hivyo basi tutaendelea kukupa video nyingi zaidi, endelea kusubscribe kwenye TLG Media maana tuko na rejea na video zingine.